Global Vibe, jukumu letu ni kukupasha taarifa tofauti tofauti ambazo zinaendelea mtaani kwetu, lakini pia ni jukumu lako wewe kama mtazamaji wetu kuweza kusubscribe na kucomment kutokana na kila exclusive tunayopost kupitia channel yako pendwa. Utakuwa umetusupport sana. Siku ya leo nipo na mtumishi Majaliwa kwenye exclusive interview kama hivi, na tutachukua muda mchache sana tuweze kuzungumzia vitu tofauti tofauti ambavyo vinaendelea labda kwa upande wake na upande wa jamii yetu kwa ujumla. Ndugu yangu ni aje? Namshukuru Mungu. Kwema lakini? Kwema. Yes, hadi kufikia muda huu hapa tumekuta katika harakati fulani za kusoma Biblia na nini. Unakuwa unachukua kama muda gani kwa siku kwenye kusoma Bible kama hivi? Nachukua kadri vile ambavyo roho inanitumia kuchukua na ni muda wa kupitia Biblia. Ina vile ambavyo Mungu anataka ndio mimi natumia Biblia. Ndio, na maana sina muda kamili wa kutumia Biblia. Okay. Hadi kufikia muda huu kuna watu wengi ambao walikuwa wanadai kuwa ameokoka Dalton Gwiji, lakini muda sio mrefu tena tu atashindwa navyo jamaa, na hadi kufikia sasa hivi kunaendelea kupambana. Unahisi kitu gani ambacho labda kilikuwa hakijawaingia watu vizuri, labda ambacho labda walikuwa waelewi kutoka kwako? Ya ishara mimi kushindwa na wokovu labda itakuwa ni ishara ya Mungu kushindwa kuniokoa, maana aliyeniokoa mimi ni Mungu. Watu wakiongea kwa mimi nitaangua katika wokovu, hiyo inakuwa ni ya kwao, lakini najua Mungu aliyeniokoa mimi atakubali mimi nianguke, kwa maana hajakuja kujitoa hapa duniani kumwaga damu yake ili kuja kuniokoa tena mimi nirudi katika ulimwengu, hapana. Bali alikuja mara moja tu ajitoe ili aniokoe mimi na nidumu katika wokovu, na kwa neema yake, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu naendelea kudumu katika wokovu. Na hivyo katika maisha yangu naishi maisha ya kutokujitabiria kufeli. Kuna watu wengi ambao wanakuwa na laumu sana, tunaweza tukasema sawa zaidi sana, watu ambao wanaopenda sana muziki wa kidunia, timu au tuseme kundi ya ndugu zetu kina Follow Bugatti, ile bana ponga klunzima kama imezima, ni baada tu ya mtumishi Majaliwa kuokoka, na hatujapendezwa sana na wokovu wake, kitu kama hicho, maana tumempoteza mtu mkubwa sana. Unaweza kuambia nini watu ambao wanazungumza kauli kama nayo? Hamna, mimi nashukuru kwa wokovu wangu ambao nimeupata, kwa kuwa umenitoa kwenye mauti na kunileta katika njia iliyo ya kweli. Na kwenye maisha mimi toka niokoke na kumjua Mungu wa kweli, kwenye maisha naishi maisha yale ambayo Mungu anataka mimi niishi, na nakataa kufuata comment ya watu. Ina maana chochote ambacho mtu ana comment juu ya maisha yangu, juu ya wokovu wangu, ikiwa ni kibaya nashukuru Mungu, ikiwa ni chema nashukuru Mungu. Kwa hiyo wao waendelee kunijaji wanavyojua, waendelee kutembea wanavyojua na kunena maneno juu yangu, lakini mimi nashukuru Mungu kwa kuniokoa. Ndio wao wanaumia, lakini mimi nafurahi kwa wokovu ambao nimeupata. Unakuwa unajisikia kitu gani pale ambako mtu anakuita Dalton Gwiji ambaye halifahamu jina la mtumishi Majaliwa? Hamna, mimi nachukulia ni kawaida, kwa kuwa awe anajua kama mimi ndo mtumishi Majaliwa, awe ajui, hata kimta hiyo Dalton Gwiji najua ananiita kwa kuwa hajaelewa kwa nini ananiita hivi. Mimi nachukulia tu ni kawaida tu. Ni kama tu ni moja tu ya mikiki tu ya wokovu, naelewa. Ndio. Kuna ndugu yetu ambaye pia ni mwanasanaa hapa kwetu ambaye ni Kifaru. Sasa hivi hali yake sio nzuri sana kivile. Sijui taarifa kama nayo ushaipata? Taarifa ya Kifaru mimi ninayo, na nimeshachukua tu hata kwenda kumwangalia kwao pale, lakini namkuta yupo na wananiambia eti amefuatia matibabu, ila tunaendelea kumuombea tu kwa Mungu. Ndio. Labda kutokana na issue sasa ya wasanii ambao kidogo wapende kujishughulisha sasa na masuala ya dini na nini, kauli gani ambayo ungetamani kuwaambia? Mimi waga napenda kutoa tu mashauri kidogo kwa watu ambao wataki kujishughulisha na kumpokea Bwana Yesu. Unajua katika maisha ambayo tunayaishi bwana, hakuna mwanadamu ambaye anampenda mwanadamu mwingine. Tunadanganyana kupendana, wanadamu wote ni wanafiki hapa chini ya jua. Na mfano mmoja ambao waga napenda kuchukua ni mfano wa, unajua mwanadamu, hata mke wako wewe ambaye unaishi naye, unalala naye, mnapendana, mnaambiana kweli mnapendana, lakini mimi naamini ampendani au hakuna mwanadamu ambaye anapenda mwenzake mwanadamu. Unajua tu ni unafiki tu. Kwa maana kwa nini naongea hivyo? Mwanadamu akiwa yupo hai ndio watu wanampenda, lakini ile uhai unapoondoka ndani ya mwanadamu, watu waga wanaongea maiti yake Shimunu. Anakuambia maiti yake Shimunu, wakati alikuwa rafiki yake wa karibu, alikuwa ni mume wake, analala kitanda kimoja. Anakuambia eti maiti yake Shimunu ananukaji wakati mlikuwa mnapendana naye. Inaashiria kuwa huu mwili huu mimi nilikuwa nauchukia, lakini nilikuwa naupenda ule uhai ambao ulikuwa nao ndani yako. Inatakiwa watu tumpende Mungu maadamu ule uhai ungali ndani yetu, maana uhai utakapoondoka wanadamu hawaoni thamani ya mwili wako, watachukua na kwenda kuutenga mbali na wao, watachukua na kupeleka makaburini, wanakuacha mbali na wao, kuashiria kwa huu mwili tulikuwa tuupendi, lakini tulikuwa tunapenda uhai uliokuwa ndani yako.
Kwa hiyo kama bado uhai uko ndani yako, ishi kwa comment ya Mungu juu ya maisha yako, hapana kufuata comment ya wanadamu. Lakini pia uishi ukijua ya kuwa muda ni muda tu utanuka, na kama muda ni muda utanuka, njia uliyokuwa unaendea hapa chini ya jua ndio njia ambayo itakwenda kupatia malipo baadaye. Kwa hiyo kama ni vijana tunajishughulisha na shughuli, lakini tukumbuke ya kuwa baada ya maisha yako kuna hukumu. Kwa hiyo kila mtu aishi akifuata njia ya kweli hapa chini ya jua. Ndio kitu naweza nikawashauri hao vijana ambao bado wako mbali na Bwana. Maandiko yanatuambia kuwa mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako. Mhubiri 12:1. Kwa hiyo natakiwa tumkumbuke Mungu maadamu tunaishi hapa chini ya jua, kwa kuwa dunia tunapita. Yeah. Yes. Asante sana pia nimekupongeza kwa kiwango kikubwa kutokana na harakati ambazo ulizifanya za kutoka hapa na kwenda kumwangalia kifaru, kwa kuwa mnaishi kijiji kimoja. Lakini pia kuna kitu ambacho ningetamani kuweza kuuliza kwa upande wako. Ni kauli gani ambayo ulitamani labda ukipata nafasi ya kukutana na kifaru kama jinsi ulivyosema ulimkuta hayupo, ambayo ungetamani kumwambia kama kauli fulani vya kumtia moyo na kama ushauri wako ukiwa kama mtumishi Majaliwa? Mimi hakuna ushauri wote ambao ningemwambia licha ya kumwambia tu amtumainie Mungu kwa kila jambo. Unajua licha kana kwamba watu wapo kwenye mambo ya ulimwengu, lakini Mungu anapenda watu wote. Licha kana kwamba kuna wale ambao wameokoka na wale ambao wanafuatisha mambo ya ulimwengu, ila Mungu anapenda wote na anataka kila mtu afikie toba. Kwa hiyo kwa kila jambo kwenye maisha, kutegemea waganga wa kienyeji, kutegemea nini, uchawi, hawa ni mambo ambayo hayana faida kwenye maisha. Ina maana kwa kila jambo lolote ile kwenye maisha yako unatakiwa umtumainie Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi jambo ambalo ningetamani kwenda kumwambia ni kuachana muombea, lakini pia ni kwa tunamshauria rafiki yangu utegemee Mungu kwa kila jambo, na pale ambapo neema Mungu itakutana na wewe, uangalie namna ya kubadilisha njia, ufuate njia ya kweli ambayo ni njia ya kumtumikia Mungu. Najua hata komedi ni unaweza kubadilisha taina komedi na kuwa naigiza komedi ya kufurahisha tu watumishi wa Mungu ambao iko kwenye utumishi wa Mungu. Ya kila njia kwa kufanya utukufu, kwa kupeleka kila njia unayoiendea ukiwa unapeleka utukufu kwa Mungu na Mungu anakujua. Hapo Mungu anajua unatenda huduma yake. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ningemshauria au ningeenda kumwambia tu ni kwamba amtumaini Mungu kwa kila hatua, lakini pia angalie tu njia anayoiendea katika maisha ambayo tunayaishi, maana maisha ni maua ndio anatuambia dunia ni maua. Natumaini hivi ambavyo anaumwa ndio anataabika mwenyewe, lakini licha kana kwamba marafiki ambao alikuwa nao wanaenda kumwangalia, lakini anachokutana nacho yeye maumivu ambayo anayaugulia, wale ambao alikuwa akifanya nao makomedia waugulia wale maumivu. Ina maana maumivu anaugulia yeye mwenyewe, na imani ya kuwa hata hivi ambavyo yuko kwa muda huu atamani atakula, atamani kuvaa, hata umaarufu anaona kama ni kitu kingine ambacho yani akimpatia hata faida kwa muda huu. Na hapo ndo kunaka akili ya mwanadamu. Unapofikia tu kama unaona angalia vyote ambavyo vilikuwa ni vya faida kwako, unakuwa viona vina faida tena. Hivi hapa macho yake inakuwa ni kumwangalilia Mungu, anaangalia na uponyaji. Na hiyo ndo maisha ambayo Mungu anatamani tuishi tu, tukimwangalia yeye kwa kila jambo. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho ambacho ningemshauri, ningekutana naye, lakini hakuna kibali cha kukutana naye. Wameniambia bado yupo anatibiwa, lakini jaribu kwenda kumwangalia. Hata leo natamani kitoa ibadani nataka kumwangalia kama nitamkuta, ili hata namjulia hali. Yes, baada ya tu ya Dalton Gwiji kuokoka na kuitwa mtumishi Majaliwa, nahisi kuna siku niliwahi kufanya exclusive na wewe ukanishauri vitu vingi sana vya kuhusiana na wokovu. Ndugu yangu, tuokoke 1 2 3, siwezi nikadanganya kitu kama hicho. Mimi huyu hapa HBOG. Lakini pia ningetaka kuuliza ni idadi gani ya watu upande wa sanaa ambao kidogo ushawaokoa na kusema kwamba Mungu kweli yupo? Na mimi ni vigumu kwangu mimi kuokoa mtu. Mimi siwezi nikaweza kumokoa mtu, hata nifanyeje. Labda kwenye kushawishi, labda hata kushawishi mtu kuokoka, mimi siwezi nikaweza. Anayeshawishi mtu ndani yangu ni Mungu. Mungu ndo anatumia kuhubiria watu injili, na wale ambao wana neema ya Mungu wanapata wokovu, kwa maana maandiko yanatuambia kuwa walio wangu na wajua. Ina maana kuna wale ambao ni wa Mungu na wale ambao sio wa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu kama mwanadamu, kwa akili ya mwanadamu na hekima ya mwanadamu na mashauri ya mwanadamu, ni vigumu kumfanya mwingine mwanadamu aokoke, lakini kupitia Mungu ndani ya mwanadamu ndo anafanya mwingine mwanadamu kuokoka. Kwa hiyo mimi nikiongea kuwa mimi nishawahi kuhubiria mtu fulani akaokoka, nitakuwa nimejitolea utukufu mwenyewe, na utukufu ni wa Mungu tu. Mungu utukufu ni wa kwake. Kwa hiyo mimi toka nipate neema ya wokovu, mimi kama mimi mtumishi Majaliwa sijawahi kumokoa mtu hata mmoja, lakini Mungu ndani yangu alishawahi kuokoa watu wake.
Lakini pia ishagawe kufikia hatua kwenye kundi lako sasa ambalo ulikuwa unafanya nalo kazi kwa nyuma kabla ya kuokoka, ukatoa labda kidogo baadhi ya mashauri kutokana na swala zima la wokovu? Ndiyo, lakini kitu cha kuchunga tu ni kile ambacho anatuambia kwa nabii ana heshima kwao. Licha kana kwamba nadhani kuwapatia mashauri ya wokovu, lakini nabii tu ana heshima kwao. Ndio fulani. Nabii ana heshima kwao. Unajua kuna eneo unaweza kupeleka injili kukubalika, lakini kuna maeneo kipeleka injili unachukulia kama fulani huyu fulani. Nabii ana heshima kwao, ndio kitu kama na hicho. Yes, asante sana kwa muda wako, kwa kuwa tumekukuta kwenye harakati fulani na unajiandaa kwenda ibadani. Okay, na mimi nimeshukuru kwa kuwa pia mmenivamia mkuja tena na taarifa, na kwa muda huu bado ningali nakataa mambo ya kuendelea kupanda kwenye interview. Maana najua ni TV nyingi ambayo inanitafuta kufanya nayo interview. Nimeona umefika tu ghafla na mkaanza, yani ile aibu tu ya kuwarudisha ndio nimeshindwa kuambia sina tayari kufanya interview, lakini kuongea tu kweli mbele ya macho ya Mungu, kwa muda huu nimekataa kwa mambo ya interview, lakini nataka karibia tena kuwa nafanya interview, lakini kwa muda huu nilikuwa nimekataa. Lakini nimeona umefika ghafla na nikashindwa tu kuwarudisha kwa kuwa tena naanzelekea ibadani, labda nikienda kwenye ibada nitawaacha na wakwaza kwenye miondo, nikaona cha muweke tu vyombo hapo mnioje. Lakini kwa muda huu bado ningali naachana mambo kwa ya interview, maana mambo ya interview itaniletea shida na kutaka kunivurugia mambo ya huduma. Lakini bado najipanga nikijirudia tena kama nilivyokuwa nitaita tena TV tu wetu tunaojiana, lakini kwa muda huu nilikuwa bado nimekataa hayo mambo. Ila tu nimeshukuru kwa kuwa Mungu ametupa kibali na tumeongea haya kwa utukufu wa Mungu, na kwa wale ambao nimeongea ambayo hayajawafurahisha mtanisamea kwa hilo. Ndio. Asante sana na tunasema pole sana na utusamee sana kutokana na kuwa tumefika hapa ghafla. Mtazamaji ambaye umetukabidhi muda toka tulivyoanza exclusive hii hapa, tunasema pia asante. Dondosha comment yako kutokana na mada ambazo tumezizungumzia, lakini pia nikukumbushe kwamba kwa wewe ambaye ndio mara ya kwanza unafuatilia taarifa kama na hii hapa ambayo ilikuwa kama mada, pia ndugu yetu Kifaru anaumwa sana na ni swala la kuwajibika sote kwa pamoja tuweze kumuombea kutokana na hali yake kuwa ni ngumu hadi kufikia muda huu hapa. Sina mengi, mimi naitwa HBOG, nilikuwa nazungumza na mtumishi Majaliwa, behind the camera niko na Chaupole.